My name is Suhaila Aboud. I'm a clinical officer and a counselling psychologist. I met Daniel here in Madare almost 8 years ago while working in a clinic, and I've been following him up closely to ensure that he's taking his medication. I'm very happy to see that he's healthy and now running a successful barber shop. Habari yako baba Ann? Salama sana. Habari ya siku mingi? Niko salama. Vizuri sana kukuona. Wakati nilipokutana na Suhaila, hali yangu ilikuwa chini sana, na kutokana na ushauri wake na kunifuatilia niliweza kuimarika kiafya na nikafungua kazi ya biashara ya kinyozi. Kupitia kwa hii biashara nimeweza kuyatimiza mahitaji ya familia na kupeleka watoto wangu shuleni.